Wekesa ama Ngomose, natoka Mayanja. Mimi ni mwanabodaboda. Na kama vile ninajua hapa Kenya, kabisa hata rais wewe unajua, ya kwamba sekta ya bodaboda ndio imetoa ajira nyingi kwa vijana hapa Kenya. Lakini mahali ambapo tumefikia sasa, wa Kenya tunaendelea kuumia. Maana mafuta yamepotea, hayapatikani. Mahali ambapo mafuta yanapatikana inakuwa shida. Tumengoja jana tuone kama wewe unaongea upande wa bodaboda. Ukaja kuongea unaambia wana bodaboda kwamba watongoze wasichana ambao wanabebwa polepole ili wawakubali. Ili hali sisi tuko tunaumia upande wa mafuta. Haujaongelea upande wa mafuta. Tunasikia ukiongelea upande wa Raila vile aligongwa. Sisi tunangoja uongelee upande wa bodaboda na upande wa mafuta na chakula. Hatuoni ukifanya kitu chochote. Tafadhali Mheshimiwa Rais, wewe tulikupigia kura pamoja na Mheshimiwa Ruto. Tulitaka mtufanyie kazi kama vile mlifanya tamu iliyopita ya kwanza. Miaka tano ya kwanza mlifanya vizuri. Ukakubali handshake ikaja kati yetu. Imetuletea shida Kenya. Mmeweka mipaka. Kuna counties ambazo zinafaulu, maendeleo yanaenda huko, wanasaidia watu wa huko. Lakini watu wa Bungoma tunaendelea kuumia. Tunawaomba mkatusaidie upande wa mafuta, maana hiyo tu ndio peke yake njia ya ajira ambayo sisi tumepata. Watu tumesoma, kazi hakuna. Watu tumeenda kwa kukopa loan, tumekopa mapikipiki, tunapelekwa vibaya. Sasa hivi tumekaa hatuna chakula kwa nyumba, tunataka kunyang'anywa pikipiki zetu. Tumelipia, tumefika halfway, wanataka kutunyang'anya wauze kwa bei rahisi. Tutakuwa tumepoteza sana. Kwa hivyo rais, nataka uingilie. Kwa majina naitwa Christine Nabibia kutoka Bungoma Makutano. Kwa hakika maisha Kenya imepanda sana. Wananchi wa chini tuko tunaumia sana. Tunalilia president wetu Uhuru Kenyatta. Fanya jambo. Kenya tunaumia. Hatuna mahali pa kuenda. Tafadhali president, fanya jambo. Majina yangu naitwa Daniel Nyongeza, mtu bila kutoka Kandrui, hapa Kandrui ini stage. Kwa mafuta tumeumia sana, maana mafuta tunakuja saa 10 ya usiku hatupati, tunapanga line hatupati mafuta. Wanatuambia mafuta iko, baadaye wanatufukuza. Sasa watusaidie, sasa watu wa credit wanatuumiza sisi, wanataka kuchukua mapikipiki na sisi mapikipiki hatuna mafuta venye tunafanya ndio tupate pesa. Sasa watusamee, watuletee mafuta. Karibu tumekuwa na muda wa kukosa mafuta karibu wiki sasa hii ni mbili. Wiki mawili hatujapata mafuta. Pikipiki asikimbii, na wenye pikipiki wanataka pesa, wenye loan wanataka pesa. Hazo ona penye tumesimama zaidi tangu jana usiku, hatujapata mafuta, hatujakimbia hata. Manuel Wafula kutoka Siboti, nilitoka mwendo wa saa 9 nyumbani, nikuja kutafuta mafuta hapa Bungoma. Wakati nilipofika hapa mwendo wa saa 11, nikapata wesangu kama wanakunywa mafuta. Kisha baadaye wakafunga mafuta, wakatuambia kwamba hakuna mafuta police station. Sasa sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, tafadhali mtusaidie tupate mafuta ili watoto pia waweze kukula nyumbani. Juu watu credit pia wanatutafuta. Hata baadaye wenzetu wamekimbizwa hapo kwa barabara, hawana pesa, mafuta pia imepanda. Tafadhali rais, uweze kututembelea Bungoma account, uweze kutusaidia vijana wa chini tuweze tupate mafuta. Tumeumia sana. Tumeumia, tunateseka. Handshake hii mtoe. Bwana Samuel, mimi naona uchumi penye tumefikia, Rais Uhuru Kenyatta, kama ingekuwa mambo ya kupika Raila ungekuwa umeongea. Lakini mafuta, vijana sisi tunateseka, hakuna penye unaingilia. Ukiona sisi tunaumia hivi kama wa Kenya, unataka tuende Uganda ama tupaki Kenya? Yes. President waje kuwajibika kwa mambo ya siasa, urudi tusaidie kama wana Kenya. Sisi tunaumia sana.